Hujambo mtazamaji popote ulipo, natumai jioni yako inakuendea vyema kabisa, ikiwa leo ni siku ya Jumapili tarehe 14 mwezi wa Machi mwaka wa 2021. Karibu kwenye kipindi cha siasa za kanda mtazamaji, tuangazie kilichojiri wiki hii katika ukanda huu wa bara la Afrika. Leo mtazamaji tutakuwa nwenye kuangazia swala la afya ya baadhi ya viongozi hapa barani Afrika. Na tunapoendelea ni kwamba ile kupanuka kwa demokrasia inayomlazimisha uwepo wa katika mambo mengi anayofanya kiongozi huyo, ndivyo ilivyo na kwa wengine sivyo hivyo. Mtazamaji, kwa baadhi ya mataifa yamekuwa yakifanya siri sana ripoti za hali ya afya ya viongozi wake. Katika ulimwengu wa utandawazi, wacha nipaite hivyo mtazamaji, ambapo taarifa husambaa kwa haraka, hakuna la kuficha ama kufichana kwa sababu kuna mitandao hii ya kijamii. Ile tabia ya kufichana imepitwa na wakati kwa sababu ya ujio wa teknolojia leo. Iweje basi baadhi ya viongozi wa Afrika wabanie kuweka wazi hali zao za afya? Kutoka kwa Ali Bongo ambaye alikuwa ni kiongozi kule sehemu ya Gabon ambaye alipooza kwa muda bila kujulikana hadi alipojitokeza wazi, hadi kwa Muhammadu Buhari wa Nigeria ambaye wakati mmoja nakumbuka alikabiliwa na wakati mgumu kuelekea kwa wa Nigeria mwaka 2018 pale akiwa nchini Poland, ambapo kabla ya yeye pia kulikuwa na ule mwenzake ambaye ni Rais Omar Yar Adwa ambaye aliwakwepa raia kwa muda mrefu kutokana na hali yake ya afya. Pia mtazamaji, ukumbuke kulikuwa na rais wa Malawi ambaye aliwahi kuwa mgonjwa na kupotea mbele ya macho ya raia wake. Kwa nini iwe hivi kwa baadhi ya viongozi wa bara la Afrika, yani kuficha siri za afya yao? Mtazamaji, karibu kwenye kipindi hiki ambacho tutakuwa tunajadili hayo hii leo tukiwa na wageni wangu. Tutakuwa na wageni watatu, lakini tunaanza na wawili kutoka Marekani pale katika chuo kikuu cha New York, ni naye Daktari David Monda. Karibu sana daktari, nadhani unatupata vyema kabisa pale ulipo. Asante bwana mwenyekiti kwa kunialika. Asante sana. Amin Mwidau tuko naye vile vile hii leo kutoka katika sehemu ya Kanada kule, ambaye tutakuwa tunachanganua naye masuala haya. Karibu sana ndugu Amin Mwidau kutoka Ontario pale. Shukrani ndugu Ali. Vyema kabisa. Nitaanza na Daktari Monda. Karibu sana. Najua hii ni mara yangu ya kwanza kuwasiliana nawe katika kipindi kama hiki ambacho tunajadili hasa iweje viongozi wengi barani Afrika wanakuwa ni wenye kubania ama kuweka siri hali zao za afya wakati wametwikwa jukumu la kuongoza taifa. Karibu sana. Maoni yako ni yapi kwanza tukianza kufungua mjadala huu? Mimi nafikiria ni vyema sana viongozi wa Kiafrika kujionyesha kiwazi hali yao ya afya. Na lazima nitoe mfano wa waziri mkuu, aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga hivi karibuni. Aliweza kupata COVID-19, akawa na virusi, na alitoa taarifa rasmi, msemaji wake akatoa taarifa rasmi. Na leo hii pia amekuwa mtandaoni kwa Twitter akijionyesha kwamba hali yangu imeboreka na niko sawa. Kwa hivyo kwa ndugu zetu wa Tanzania, ningependa kuona ule uwazi uwepo. Lakini nafikiria kuna changamoto tofauti tofauti, pengine za kisiasa, ambazo zimedunisha ule wazi wa Rais Magufuli kuweza kusema pengine ana ugonjwa fulani ama haipo, na imezua balaa, manake mtandaoni kumekuwa na sintofahamu ya hali yake ya afya, na hii ni changamoto kubwa kwa taifa la Tanzania. Tutaingia baadaye kwenye hizo changamoto ambazo zimetawala kwenye mitandao ya kijamii wiki iliyopita mpaka iliyoisha. Lakini tukirudi kwa ndugu yangu hapa Amin, kuna umuhimu gani wa kiongozi wa bara la Afrika kutangaza hali yake ya afya? Kuna umuhimu wowote? Ni umuhimu uko mkubwa sana. Na hili si swala la Afrika, bali la kiongozi wa nchi yote ulimwenguni. Na umuhimu katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni kwanza kuhakikishia wananchi kwamba utaratibu wao na hali zao za kitawala ziko sawa, na umuhimu wa pili ni umuhimu wa kisheria ama wa kikatiba. Sasa tuchukulie mfano wa swali ambalo kwamba liko katika usoni mwetu kwa hivi sasa,
ambao ndugu yangu Dr. Rimonda ameanza kulitaja kwa kidogo tu. Serikali kama vile ya Tanzania ambayo ilikuwa imekuwa katika macho ya watu wengi katika mitandao kwa muda huu wa wiki mbili tatu zilizopita. Katiba ya Tanzania kifungu cha 37 kutoka na sub article 1 mpaka 5 yaeleza utaratibu ambao serikali yafaa ichukue kutakapokuwa rais ameondoka ama mtawala ameondoka katika nchi kusafiri. Rais atakapokuwa ni mgonjwa katika nchi na rais atakapokuwa Mwenyezi Mungu amemchukua katika uhai wake. Kwa hiyo jambo la pili ni jambo la kufuata sheria ama ni jambo la kikatiba. Lakini hasa shida tulionao ama pengo lililoko katika masuala ya utawala na maradhi ama na jambo lingine lolote ni nidhamu ya uoga walionao wananchi wa Afrika na walionao viongozi wa Afrika na walionao wenye kuwazunguka watawala katika Afrika. Naam, vema kabisa. Hivi bara la Afrika, kwanza kabla hatujaingia ndani, licha ya uwepo wa utandawazi huu ambapo taarifa zinakimbia kwa haraka sana, nadhani pia bara letu lina uwezo wa kuja na mbinu ama miundo mbinu ambayo inaweza kusaidia sana katika masuala ya afya? Maana mara nyingi unavyokuta hawa viongozi wa bara hili wanapokuwa wagonjwa, licha kwamba wengine hujitokeza, wengine huwa wanaficha, wanaelekea katika mataifa ambayo yameendelea vyema zaidi kimiundo misingi kupata afya. Je, ina maana kwamba bara la Afrika bado tuko nyuma katika swala la afya? Sijui kama swala hilo umenipatia mimi ama ndugu yangu Monda, lakini mimi nikichangia ni kwamba hiyo yote yaenda sasa sambamba na hofu walionao viongozi wa Afrika. Kama vile tunavyojua kwamba wengi wana hofu ya kutangaza hali yao ya kiafya. Sasa itakapokuwa hofu ile imewaingia ndani ya nafsi zao, huwa ni vigumu zaidi wao kutumia mabingwa wa kiafya katika nchi, kwa sababu siri zile zitatoka. Leo atakapoingia hospitali ya Nairobi Hospital, kuna daktari pale, kuna nurse, kuna technicians, kuna security guards. Kwa hiyo taarifa zitatoka kuhusiana na kuweko kwa yule mgonjwa katika hospitali. Sasa kwa wao ni rahisi zaidi kuweka siri zao za hali zao za kiafya, kutafuta matibabu katika sehemu nyingine ya ulimwengu, either ni nchi nyingine jirani ama nchi zilizoko za kigeni. Na ndugu Ali, nikiongezea pale pia ni kusema kwamba nafsi ya rais wa kitaifa ni nafsi muhimu sana. Manake amekula kiapo cha kikatiba, na yeye nafsi yake kama kwa mfano Rais Magufuli ndio kiegezo cha kitaifa kifalsafa. Kwa hivyo ni muhimu sana wananchi waweze kujua hali yake ya afya. Na shida au changamoto iliyopo Afrika ni kwamba miundombinu ya kiafya imekuwa imedunishwa kwa miaka mingi. Na kwa wakati huu kama kumekuwa na hili janga la COVID-19, ni kama imeongezea umuhimu wa kuwa na miundombinu ya kiafya thabiti. Ili viongozi wetu na pia wananchi watakapokuwa wagonjwa waweze kushughulikiwa kwa njia safi. Afrika kote kumekuwa na hii shida ya kwamba viongozi wetu wakipata shida ya magonjwa wanaenda ngambo kutibiwa. Iwe Rais Magufuli, iwe Mugabe kule Zimbabwe, iwe hayati Mobutu Sese Seko, kumekuwa na hii shida. Na janga hili limeonyesha umuhimu wa kuwa na miundombinu thabiti vya afya, na pia ya kwamba viongozi wetu lazima wajibike kwa umma. Manake wakikula kiapo ni kula kiapo cha kuwa watumishi wa umma, sio kuwa mabwanyenye. Daktari Monda, nitakuleta kwenye swala moja la msingi sana. Unapokula kile kiapo, wewe ni binadamu, kumaanisha kwamba unapata matatizo ambayo mimi na wewe tunayapata kama kawaida. Lakini iweje wakati ambapo kunatokea matatizo ya kiafya, watu ambao walikuweka katika, wamekupa ile dhamana ya uongozi, watu ambao wamekuweka katika nafasi ile inakuwa wanabano, hakuna taarifa zozote zinazotoka, na pia zinatupa sisi changamoto baadhi wanahabari katika kuhakikisha kwamba tunapata taarifa ambazo zina uhalisia zaidi. Kwa nini inakuwa hivi hususan katika sehemu hii yetu?
Mimi nafikiria kwa taifa la Tanzania ningesema changamoto hii liko kwenye vitu viwili. Cha kwanza ni Rais Magufuli mwenyewe. Amejiita bulldozer, yani ile jina kwamba yeye ni kiongozi chuma, na ikionekana kwamba amepata ugonjwa, kwamba amedhofika, ni kama ile jina anajaribu kuijenga inadhofishwa. La pili, lazima nisisitize ya kwamba kwa muda mrefu Rais Magufuli amekuwa kikana ya kwamba virusi vya COVID havipo Tanzania. Pia amekuwa kipuuza ile wasia wa wadau wa sekta ya afya kusema kwamba lazima magonjwa yatibiwe, lazima watu wavae barakoa, lazima watu wasisitize ile social distancing, na pia watu waoshe mikono. Rais Magufuli kwa muda mrefu amekuwa akipuuza, akisema ya kwamba watu waende kanisani, watu wakiomba ya kwamba Mungu atawasaidia, hili sio janga kubwa, ya kwamba uchumi upanushwe, watu wasishtuke. Kwa hivyo imekuwa ni changamoto kubwa, na nafikiria imeelekeza kuweza kulipuka sana kuanzia mwezi wa Disemba ugonjwa huu wa COVID-19. Kwa hivyo kwa visingizio hivyo viwili, cha kwanza kwamba amejaribu kujionyesha kama bulldozer, na janga hili linapuuza jambo hilo, linamuonyesha kama binadamu mwingine. Na la pili ni kana kwamba imeonyesha kwamba jambo la kupuuza wasia wa wanasayansi ni jambo hatari sana kwa viongozi wetu Afrika. Vema kabisa, tutakuja baadaye tusikie hisia zenu kuhusiana na kauli hii ambayo nitakayoisoma taarifa yake, kwamba Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa, mtazamaji, amewataka Watanzania kuwa watulivu na kupuuzilia mbali semi za mitandao ya jamii alizozitaja kuwa ni uvumi mtupu kuhusu hali ya afya ya Rais John Pombe Joseph Magufuli. Akizungumza katika sehemu ya Mbeya siku ya Ijumaa, Waziri Mkuu Majaliwa alisema kwamba yuko salama wa afya hapo nchini Tanzania, huku akiendelea kupiga kazi kama alivyotaja. Usemi wake, mtazamaji, unajiri kukiwa na shinikizo katika mitandao ya kijamii kuhusu hali ya afya ya Rais John Pombe Magufuli. Sisi tunafanya nini? Nini muhimu wa kuwa na mawaziri wakuu, mawaziri wakuu wa mikoa? Azunguke yeye bila kuongea mzima. Hivyo, wakati wa kufanya kazi za ofisini, acha sisi tufanye kazi, na ndio kwa sababu tuko hapa leo. Hivyo mlitegemea baada ya kumaliza mikoa nasema angerudia Njombe kwa kuunganisha. Ana majukumu mengine ya kiofisi, anazungumza na nchi mbalimbali, ana mafaili chungu nzima. Sasa kikaa huko, anapitia nyaraka zake, atoke kwa ratiba yako au kwa mpango kazi wake. Wa Tanzania mwe na amani, rais wetu yupo simama, anachapa kazi, na sisi wasaidizi wake tunatembea kufuatilia miradi iliyoletewa fedha za serikali kwa ajili yenu. Na mabwana, nitawahusisha nikianza na ndugu Mwidau, kwamba hapa ni wazi kwamba anataja kwamba rais yupo, anachapa kazi, hana tatizo lolote, wakati ambapo shauku zimeendelea katika ukanda huu wa Afrika, tukianzia hapa kwetu Kenya na hata nchi jirani ya Tanzania, kuhusiana na aliko Rais John Pombe Magufuli. Kwa upande wenu, labda mnaona kujitokeza huku na kuzungumza ni ishara aina gani hii, labda kuambia Watanzania? Nikianza na Mwidau. Asante. Mimi kwa mwelekeo wangu, naona maneno aliyosema ndugu Majaliwa ni ushabiki wa kisiasa na ni kinyume na itifaki, kwa sababu katika katiba ya Tanzania nchi inaongozwa na rais, na chini ya rais kuna makamu wa rais, alafu baadaye kuna prime minister ambaye ndio nini, waziri mkuu. Ndio ataki na kikatiba pia inavyoelewekwa ni kwamba atakapokuwa rais hayuko, hatamu ya uongozi huchukuliwa na makamu wa rais. Na ikiwa makamu wa rais na rais hayuko, basi hilo ni jukumu la waziri mkuu. Kwa hiyo mtu mwenye kufaa kutoa kauli ile ya ndugu Majaliwa
alikuwa ni makamu wa rais Mama Samia Suluhu na si waziri mkuu. Kwa hiyo cha zaidi anachokisema waziri mkuu si taarifa rasmi ya kiserikali. Kwanza ameitoa msikitini mahali pa ibada ambapo alikuwa amekwenda kufanya ibada, na sio taarifa rasmi ambayo ilikuwa imetolewa na serikali. Kwa hiyo hii ni uendelezi wa masuala ya nidhamu ya hofu, kama vile ndugu wangu Monda alivyoeleza kusema kwamba sifa ama taswira tunayojua ya rais wa Tanzania ni ya mchapakazi, jembe ama buldoza. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaonekana ni mwenye afya, mwenye nguvu. Kwa hiyo atakapoonekana ama atakapotajika kama ni mtu ambaye afya yake imezorota ama hali yake si nzuri, basi itakuwa wananchi watakuwa na shauku na zile kauli zake za kuhusu maradhi kama vile ya COVID ambayo ameweza kuyasambaza kwa wingi nchini kwa muda uliopita. Sasa haya yote tunayoona ni kwamba ni zile hofu za viongozi wenye kwenye kumzunguka yule mtawala, na hofu hizi si za Tanzania tu bali za ulimwengu mzima. Ni kama ulivyoanzia hapo mwanzo kuelezea habari ya Peter Mudharika. Bingu Mudharika wa Malawi baada ya kupata mauti. Ilikuwa kuna vuta ni kuvute nyingi sana ya kutaka kujua kifo chake kitatangazwa akiwa yuko South Africa ama mwili kwanza uletwe Malawi alafu ndo utangazwe, kwa sababu wale wenye kumzunguka wana nia na maslahi mengi ambao kwamba wangeweza kuyatekeleza kabla kutangazwa kwa hali ya rais. Na mambo haya pia yashatokea Marekani wakati wa re-election ya wa Dwight Eisenhower. Alikuwa na maradhi ya moyo, lakini wenye kumzunguka wale wafuasi wake na advisors wake waliweka ili kwamba ni jambo la siri. Mm-hmm. Kwa muda mrefu sana Rais Kennedy alikuwa na maradhi yale Addison disease. Ndiyo. Na yeye mwenyewe alikuwa hadharani akasema mtu yote mwenye maradhi kama haya afai kuwa katika utawala, lakini yeye alikuwa kwenye utawala na taarifa za biografia yake zimeonyesha kwamba alikuwa akipigwa shindano, kuna wakati atakuwa akishindwa hata kutoka ndani ya kitanda. Kuna rais kama vile FDR, Franklin Delano Roosevelt, ambao kuna wakati alikuwa ni kiwete kabisa, lakini ni watu wachache sana walioweza kujua. Kwa hiyo haya masuala ya utawala haya ni masuala ambayo kwamba yanategemea na confidence ya watawala wako namna gani, kwa sababu tunavyojua Rais Kikwete kuna wakati alikuwa na maradhi na alikwenda Marekani, na tulijua ameenda Marekani na akafanywa operation na wale walioko nyumbani wakamwombea Mungu na akarudi kwa sawa. Kwa hiyo yategemea na ile confidence alionao mtawala na wale waliomzunguka na maslahi yao yako namna gani. Vyema kabisa. Nikichangia pia. Ndiyo. Lazima niongezea kwamba taarifa hii ningalifikiria lingetoka kwa msemaji wa serikali bwana Hassan Abbas. Ionekane ni usemi rasmi na umma iweze kujua. Manake hatma ya Rais Magufuli sio hatma kiegezo cha Tanzania pekee. Tanzania ni dola kubwa Afrika. Linachangia kwa ukubwa kwa bara la Afrika, na mataifa mengi duniani yanategemea Tanzania. La pili ningeongezea kusema kwamba nafikiria hizi changamoto za siri zimezushwa na mfumo wa Rais Magufuli wa kubana upinzani, kuwafurusha. Tuwajua kwa sasa mkuu wa upinzani bwana Tindi Lisu yuko uhamishoni. God bless Lewa pia akafurushwa. Kwa hivyo kuna ile dhana ya ukandamizaji na kutokuwa kwa uwazi wa serikali. Na cha pili pia ni kwamba kubanwa kwa wanahabari walio Tanzania na wale wa kutoka nje, ya kwamba serikali inawatisha kusema kwamba mkitoa taarifa zozote kuhusu afya ya Rais Magufuli ya kwamba mtaona chemte makuni. Kwa hivyo nafikiria hivi visingizio vya mazingira ya wanahabari na kule kufurushwa kwa upinzani ambao wanachangia kujaribu kuikosoa serikali
ndio mambo ambayo yanaendeleza huu utani na kuendeleza changamoto ya afya ya Bwana John Pombe Magufuli. Asanteni sana. Nadhani Daktari Monda umeachia mahali pazuri ambapo tutaanzia tutakaporudi baada ya kwenda kwenye mapumziko mafupi. Yani ni vipi wanahabari hapa nchini Kenya na kule Tanzania wanafaa kutangaza taarifa kama hizi wakati ambapo unakuta ile mitandao ya kijamii imejaa shauku. Ni wazi kwamba sote tunajua kinachoendelea, lakini idhibati iko wapi? Tutakuwa na mwanahabari ambaye amefanya kwa muda mrefu na sasa ni mmoja wa wasimamizi wakuu katika lile baraza la wanahabari hapa nchini Kenya, ambaye ni Victor Bwire, kwenye muda usiokuwa mrefu na atatuelezea kinachoendelea na ni vipi mwanahabari unajipata labda uko kwenye zile shauku, manake tumezimetupata katika kipindi cha wiki hivi sasa, hatujui tutoe ripoti vipi wakati ambapo tunasikia kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, lakini hatuna idhibati. Hiki ni kipindi cha siasa za kanda, mtazamaji, nitarudi kwenye muda usiokuwa mrefu, endelea kuwa nasi.